عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد صلى الله عليه وسلم صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم وتكرمني بنور الفهم وتولي لي ما أشكل أتوفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب نويت التعلم والتعليم وتذكر وتذكير ونفع الانتفاع وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد اللهم نتوسل بركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ونتوسل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين. Tunaendelea na fani ya swarfa, kitabu Laamiyat-ul afual wal mudhari'u min fa'alta in ju'ila. Sino hapo ukurasa wa 10 kitabu kama changwa. Wal mudhari'u min fa'alta, na fi'il mudhari inayotokana na fa'alta, sawa, in ju'ila, ikifanywa, aina lahu, kuwa aini yake, alwau ni wau, au laman au ni lamu, yujau bihi, italetwa fi'il mudhari hiyo, madhumuma aini, henye kutiwa dhuma aini. Mwanaelewa lakini? Walmudhari min fa'alta, na fi'il mudhari inayotokana na fa'alta, in ju'ila, ukifanywa, aina lahu, aini yake, alwau ni wau, au lama na au ni lama, yujau bihi, huletwa pamoja nayo, madhumuma aini, kwa kutiwa dhuma aini yake. Wa hadha alhukmu kad budhila, na hukumu hii imetolewa, lima kwa fiili ambayo, yadullu ala fakharin, inadulisha juu ya fahari, walaisa lahu da'i luzumi inkisari la aini, na haina da'i luzumi inkisari la aini, lenye kulingania ulazimu wa kutiwa kasri aini. Walaisa lahu, na haina fiili hiyo, da'i luzumi inkisari la aini, lenye kulingania ulazimu wa kutiwa kasri aini. Naha uqala, mfano wakala amekaanga. Twaelewana lakini? Narudia. Walmudhari'u na fi'il mudhari'u min fa'alta, inayotokana na fa'alta, yani fa'ala, sawa, in ju'ila, ikifanywa aina lahu, aini yake, alwau ni wau, au laman au ni lamu, yujau bihi, uletwa pamoja na fiili hiyo, madhumuma aini, hali ya kutiwa dhuma aini yake. Wa hadha alhukmu, na hukumu hii, kadibudhila imetolewa, lima kwa kila fiili ambayo, yadulu ala faharin, inadulisha juu ya fahari, walaisa lahu, na haina fiili hiyo, da'i luzumi inkisari la aini, lenye kulingania ulazimu wa kutiwa kasiri aini yake. Na haukala, mfano akala. Manelewa lakini? Kuna vitu vina lazim, mfano kama kutuwa fataha aini ya mudhari, da'i luzumi yake nini? Ni kuwa fiili yake mwisho au katikati ni harufu halki. Mwakumbuka zile, zile ni da'i luzumi mfitahi. Na kuna da'i luzumi mkisari, kama kina waada ya idu. Tuwaelewana lakini? Tunaingia kwenye sherehe. Walmudhari'u min fa'alta, na fi'il mudhari inayotokana na fa'alta, in ju'ila, ikifanywa. Ibtida'u libayani, ni kuanza kuweka wazi ma fi'ili ambazo yalzamu dhamu aini mudhari'ihi, zina lazimu kuitia dhuma aini ya mudhari'i wake. Min fa'ala, mudhari unaotokana na fa'ala. Watamamuhu, na utimilifu wake, dua kaitaja aini yote, aina lahul wau au lama, yujau bihi, uletwa pamoja na fiili hiyo, madhumuma aini, hali ya kutiwa dhuma aini yake. Umeelewa? Wa hadha alhukmu, na hukumu hii, kadibudhila imetolewa, lima kwa zile fiili ambazo
yadulu ala fahari, zinajulisha juu ya fahari, sawa. Walaisa lahu, na hazina fiili hizo, dai luzumi inkisari la aini, lenye kulingania ulazimu wa kuitia kasiri aini yake, na haukala mfano kala amekaanga. Wahasiluhu, na pato lake au chumo lake, anahu yajibu lahu aini ni mudhari, kutapasa kuitia dhuma aini ya mudhari, sawa mimfaila. Wahasiluhu, na chumo lake au pato lake, anahu ni kwa mambo alifu, yajibu lahu aini ni mudhari, itapasa kuitia dhuma aini ya mudhari, mimfala, idha kanat ainuhu au lamuhu, itakapokuwa aini ya fiili hiyo, au lamu yake ni wawa, ni wawu, na hau kama ya kumu, hapo ni nini aini yake ni wawu, kama ya kumu, tuwaelewana lakini, wakala ya kulu, pameleka paka, wahada ya hadu, wagaza ya gazu, ni kutia dhuma hakuna vingine. Wa idha kana dalan ala ghalabati al-mufakhir, na itakapokuwa fiilio ni yenye kudhulisha ala ghalabati al-mufakhir, juu ya kushinda fahari, sawa. Walaisa tifauhu wawan wala ainuhu lama, wala haikuwa fe yake ni wawu wala aini yake wala lamuhu wala lamu yake ya ni yeye, sawa. Wadhalika na hilo, na hao mfano, sabakani fasabaktuhu, ameshindana mimi, fasabaktuhu nikamshinda, faana asbukuhu, mimi namshinda mtu huyo. Menelewa lakini wa idha kana dalan, na itakapokuwa fiilio ni yenye kudhulisha ala ghalabati al-mufakhiri, juu ya kushinda fahari lenye kufaharisha, walaisa tifauhu, na ikuwa fee ya fiili hiyo wawa ni wawu, sawa, kama vile waada, wala ainuhu wala lamuhu yaa, wala aini yake wala lamu yake sio yeye, sawa. Wadhalika na haumfano, sabakani ameshindana nami, fasabaktuhu nikamshinda, faana asbuku mimi namshinda, ai faharani amejifaharisha na mimi fisabiki katika kushindana, fafahartuhu nikamshinda fahari, wafuktuhu fihi nikamshinda katika hiyo fahari, wafuktuhu fihi nikamshinda katika hiyo fahari. Wa mithluhu ni mfano wake, jaladani fajaladtuhu, ameshindana mimi mujadala, amejadiliana nami, faana ajluduhu, ajluduhu mimi namshinda mjadala, faana ajluduhu mimi namshinda mjadala. Wa ghaswamani amenikhasimu mimi, faghaswamtuhu nikamhasimu, faana akhsumuhu basi mimi namshinda khusuma mtu huyo, aye afukuhu namshinda, filjaldi walkhusuma katika kujadiliana na katika ugomvi namshinda, haniwezi minnamuku. Maelewa lakini. Fa inkana tilfau min hadha an-naumi wawan, itakapokuwa fe katika namna hii ni wawa, ndo zile zenye dai luzumi inkisari la aini hizo. Umeelewa? Fa inkana tilfau, ikiwa fe ya fiili hiyo, mina hadha naumi, katika nauihi ya faala. Umeelewa? Ni wawa, awila ainu awil lamu, au aini au lamu, ni yaan, taayana alkasiru. Umeelewa? Imelazim kasiru, ndo hiyo, kala yaqili. Umeelewa lakini? Fa inkana tilfau, itakapokuwa fe min hadha naumi, inotokana namna ya fiili hii, wawa ni wawu, awila ainu awilamu, au aini awilamu, ni yaan, taayana alkasiru, inalazim kuitia kasiri, fi aini mudharihi, katika aini ya mudharihi wake, takulu, waadani, fawaatuhu, faanaiduhu, kumwaga. Manelewa? Wabayani, ameniuzia, fabituhu, nikamshinda katika kumuuzia, faana abiuhu, mimi namuuzia, wakakalani, amenikaanga, fakalaituhu, faana akilihi, mimi ni mwenye kumkaanga huyo. Menelewa lakini. Waadani,
fawa'atuhu fa ana a'iduhu, so a'uduhu, a'iduhu kwa kasiri ya aini. Wabayani fabituhu, nikamuzia, fa ana abi'uhu, abi'uhu. Wakalani fakalaitu fa ana akilihi, akilihi. Sawa, na mkanga. Tunaendelea. Wafatuhuma harfu halki ghairu awalihi, anilkisaiji fi dhannawi kada haswala. Wafatuhuma, na kutuwa fataa ile fiili ambayo, harfu halki, harfu ya kooni, ghairu awali, siya mwanzo wake. Anilkisaiji, kutoka na sheikhu kisaiji, fi dhannawi katika nawi, kada haswala kumepatikana. Wafatuhuma, na kuitia fataha, aini ya fiili mudhari ambayo, harfu halki, ghairu awali, siya mwanzo wake, yani faul kilmake, siwa harfu lahalki. Sawa, anilkisaii kutoka na sheikh saii, fiitha nawi katika namna hii, kada haswala kumepatikana huko. Madhahabu lkisaii, madhahabu lkisaii, madhahabu ya sheikhul alkisaii, anna fiila da, faala dala, ala ghalabati, kwamba fiili, faala, iliodulisha juu ya kushinda, yamnau min dhammi aini mudhari, inazuia kuitia dhuma aini ya mudhari wake. Madhahabu al-Kisa'i, madhahabu ya Sheikh al-Kisa'i, anna fa'ala dalla ala al-ghalaba, kwamba fa'ala yenye kudulisha juu ya kushinda, yamnau inazuia min dhammi aini mudhari, kuitia dhuma aini ya mudhari wake, istihkaku fat'iha, kustahiki kutiwa fataha kwake. Melewa lakini. Istikaku kwa kustahiki fatia kutiwa fataha kwake. Likauni aini ilfili. Kwa kwa aini ya fili. Aulamihi aulamu ya fili. Min hurufi lhalki. Ni miongoni mwa herufi za halki. Kina alima hao. Melewa. Waiya alhamzatu. Nazo harufu za koni ni hamza. Walhau. Walainu. Walkhau, walghainu, walkhau. Kama yamnau min dhammi ainihi, kama inavuzuia kutiwa dhuma aini yake, istihkaku lkasiri, kustahiki kutiwa kasiri. Kustahiki kutiwa kasiri, kunazuia kutiwa dhuma aini ya mudhari wake. Zile tuzozipita pale. Likau nilfai wawa, kwa kumba fee yake ni wawu. Manelewa lakini, awila aini awilami, kala, au aini au lamu nikala kina ghaza ya ghazu. Fakulu, fahamani, fahimtuhu ni mimfahamu, faana afahamahu, mimi na mfahamu. Faana afahamahu, mimi na mfahamu. Fili mudhari. Wahazaani, fahazaatuhu, faana ahazaahu, faana ahazaahu. Sawa. Waswarani, amenipiga miereka, faswaratuhu nikamshinda miereka, faana asraahu mimi namshinda miereka, ala kiasi masiwahu juu ya kiasi zisokuwa hizi, minadhairihi katika mifano yake. Sasa wa madhahabu ghairi lkisaii, na madhahabu ya sokuwa kisaii, annahu la athara lihurufi lhalki, hawa wengine wasiokuwa kisaii wasema hata kama kuna harufu ya halki ndio faul kilmake, hamna athari yoyote, si tuendelea na ile ile tu. Mwanaelewa lakini ya kutia dhuma. Wa madhhabu ghairi lkisaii, madhhabu ya wasiokuwa sheikh kisaii, annahu kwamba wao la athara lihurufi lharki, hakuna athari yoyote kwa kuwa kuna nini harufu ya halki fi hadha, na katika namna hii hawajali hilo. Hata kama faul kilma kweli, umeelewa ni nini? Ni wao, si ndio? Faul kilma ni wao, hawalijali hilo. Pameleka lakini. Iko wapi? Sha'arani amenitambua. Fasha'artuhu nikamtambua. Fa ana ashuruhu bi dhammil aini, kwa dhuma aini. Fa ana ashuruhu. Menelewa lakini, hajali kuna harfu halki, wala kuna harfu halki. Ye ni kuitia dhuma tu aini ya mudhari yake. Bidhammi la aini kwa dhuma ya aini. Tuwaelewa na lakini. Tuwa chapa, au?
Kesho tamaliza fasulu inshallah.